langu ni Magdalene Mwanda. Ninatoka nchi ya Kenya. Na shukuru Mungu kwa nafasi hii amenipa kuwa mahali hapa. Namupenda Yesu sana, ni rafiki wangu wa karibu. Nimekuja hapa kwa sababu yake. Sikuja matembezi bali kukutana na Mungu wangu ambaye alinikomboa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba dunia yote ikaweza kumjua huyu Yesu Kristo ambaye alikuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Naomba kila mmoja akaweza kupata ukombozi wake, maana anaupeana bure. Alikuja ulimwenguni ili kila mtu aweze kuokoka, akaweze kuishi apate uzima wa milele. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Hata kuja kukutana na Papa katika Roma, nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na anatupenda sisi sote. Asante. Mungu awabariki. Amen.